tuone panapokuja. Burudani watu wameiona, wana Simba, na kama mnavyosikia vibe, tunamshukuru Mungu tumeshinda goli zetu nne. Vibe tuliotoka nalo Kampala, nadhani mnalisikia mgongoni kwangu. Sisi tunaendelea. Leo Simba walikuwa wanafanya mazoezi kwa ajili ya mechi ya Jumanne ya klabu bingwa la Bypass. Kwa hiyo leo tuko tunafanya mazoezi. Kwamba leo ilikuwa mechi? Ah, leo ilikuwa ni mazoezi kwa ajili ya kwenda klabu bingwa. Goli nne mlizoshinda hivi zinapata sifa gani kuelekea kwenye mechi na Bypass? Tutaanzia tulipoishia. Niwaombe tu wana Simba Tanzania nzima waje tujaze uwanja tena Simba na Raja Casablanca. Sisi ndio tunaingia robo final. Aina wachezaji ambao wengi walikuwa mechi na majeruhi wamerejea, wamecheza kama kinapita bana. Nadhani mchezo huo utakuwa na mabadiliko gani siku hiyo? Nadhani Bypass hawakumuona Peter Banda, hawakumuona Papa Osman Sako. Kwa hiyo wajiandae, waje kwa tahadhari na waje kwa kujitathmini, kwa sababu tuna shida kweli na robo finali. Tuna shida sana na robo finali, tuna hamu nayo. Nakwambiaje, tuna hamu kweli na robo finali, na mnyama anaingia robo finali, anaingia robo finali, uhakika huo. Ndio timu ya kwanza Tanzania kwa kula bora, wanakula chakula kizuri, wanalala hoteli nzuri, wanaishi maisha bora Tanzania nzima. Ugali ni moja ya sehemu ya chakula, inategemeana na program ya mtu anayefanya mambo ya lishe kwenye club. Ndio maana mtoto ameamua kutafuta sehemu ya kwenda nzuri. Hawezi kuishi, ndio maana mamake mzazi amelalamika. Hebu tuwaheshimu wachezaji wetu, tuwalinde wachezaji wa Simba. Kila mchezaji wa Simba unayemwona anaishi maisha bora, ndio maana ukuti wanapiga piga kelele. Hilo mimi sijui. Tusubiri Simba Day ndio inatambulisha wachezaji. Tusubiri Simba Day ndio inatambulisha. Kuna watu watazimia Simba Day. Ye mwenyewe anatamani kucheza Simba. Tunamkaribisha aje. Niwaombe mashabiki wa Simba, hasa walioko mikoani, waanze kujichanga, waje kwa ajili kama vibe wanavyolisikia. Ili vibe ndio tulitoka nalo Kampala, na basi yetu ndio hiyo tulikwenda nayo Kampala. Kwa hiyo waje tarehe hiyo saba, waje waangalie mnyama anaendaje robo finali. Atumwachi mtu salama. Asante sana.